Oya, ukichukua max za mtoi wako ubandike kwa matatu. Watu wanaweza ingia matatu wakijoinelekea Rongai. Ni vile mtoi wako amegonga 125. Usipanik, niko na good news. Kuruka us. Cheki kama neno. Aya, watoto ya zini Buda Boss Live manika kinuka tunakausha enda spake mazemi ni anka wako wa power. Buda Boss, habuna mani mupe na kujiachilia fenye naifi. Watu wangu, resource za KCP zimetokelezea mtu wangu na for the first time zimekama pema kuruka. Tumezoea mazejo resource za KCP zina come after Christmas mtu yangu. December kenda kunyuri hai, ma 28th uko ma 29th mtu yangu. Lakini ndira o this. One time zimekuom. Wana mazejo ni katang God for once. Nilisoma zile siku nilisoma. Nisikuze tu mazejo iluaga number 1 uko sure ni 28, 29th ndo resource natokea. Na number 2, sikuze tu mazeri zozo kwa zinapigoka kwa notice board. Kupa! Wewe ndio wa kwanza kwenda kudiscover. Juu lazima uende chuo, ucheki mazeri umeperformaje kwa notice board ukamtani. Ilikuwa inakupatia time ya kuresearch. Unajua utafanya 55, utaperform 50 sana. Lakini unakaa unapiga hesabu zako, unajua naweza piga hesabu 2-3 za kupeleka Kiswahili home. Hadi ukishia mtani unasema mazeri, hey, Buda, hey, good news mtu wangu. Nimeshinda mtoto wa engineer Omondi. Jirani yetu, nimeshindaka mtoto wa pasta, mwenye mazejo tunajua likuwa miombe wa kuruka lakini nime mnyorosha. Nimeshinda mtoto wa MP, mwenye likuwa nasumbua, nime mwangusha kuruka. Nimeshinda nani, lakini niko na 215. Mtoto mzee ana jam lakini ya jam sana, ana jam kiasi yake kiimagine, wala tumeshinda. Buda nimejaribu kuimagine, Buda angu angekuwa saa hii. Na mimi ndo nimefanya KCP saa hii. Ameshika hivi simu, ametuma SMS. Ra, results imetokea kwa mkono. Kongo. Wololololo. Buda, najaribu kumajile drama ningepitia. Ningeona siku mrefu jaona. Ungeona Buda ameshika simu hivi. Mayo. Omondi. Bika. Buda mjige tabo teketeke mtu mjige teketeke kwa Buda. Anasikima na kwa hii. Watoto wengine wanapata 455. Wewe unakuja hapa na 215. Unafikiri Supreme Court inasema urudie mtihani? Enda leta list ya shopping ya Christmas. Unakuja bure wangu ile list ulikomeandika ya Christmas, vinaonekana kujibamba kuruka. Anaangalia list hivyo na kwa toa kuku. Ile kuku utapata ni ya kukukumbusha umeanguka mtihani. Toa unga ya mandasi na chapati. Wewe unafikiria tu unga na mashindwa kuunganisha masomo. Toa nguo ya Christmas. Unataka kumeremeta na 215. Ndio kila mtu ajue mtoto wetu aliboycott masomo. Wadere niwaambie. Ile ngori ningejionea walai. Aya, budangu angeninyuri hai. Wadere ni mazini ataka kuleta good news callers as labda unafikiria. Mtu wako mazini ameanguka mtihani kiasi acha. Unajua? Good news ni ati, ukiingia high school brother au sister, kila mtu hii uanza kwa the same platform. Kila mtu waganaza at the point of what is biology, what is geography. Kila mtu anaza on the same plate mtu wangu. In other words, uwa mtu hii mpatia moral. Hata kama amegonga katika amegonga tuchwani, mpatia moral. Mwambie ni sawa. Probably hata ingia alliance wenye alikuwa nataka kuingia mti yangu. Lakini ile chua taingia, anaweza make the best out of it. Usikanyagile o mtu hii mtu wangu mazejo wakaya kijoeni fail ya life. Mimi na macho yangu nimecheki mtu wangu watu walikuja kwa chuo X kama Kenya 1. Kenya 1 inamaanisha huyo ni mtu alishinda Kenya mzima. Lakini by the time alikuwa kitoka hiyo shule, alishinda na ule mtu aliingia na the least marks kwa hiyo chuo. In other words, venye kila mtu wei ata take advantage of the platform ya high school yenye amepewa, ita determine outcome yake huko mbele. So kuwa encouraged mzazi, usikule stress, au sio? Yangu ni kukuchocha na watoi wendele kwekele bidii. Wala wote mulifanya results yenu, mulifanya KCP mkapewa results. Congratulations, wenye muna celebrate,
congratulations, kama unafeel uko down, jipe moyo. Kila mtu tuko ground zero kuanzia Januari. Au sio? Us. Take ona. At Freddy Buda Boss. Asante. Ah, this story. Nisa.